Hey bana, mambo vipi? Karibu tena Swahili Community kama kawaida. Leo tena niko na kitu kingine, sikupozi kama kawaida mwanangu. Hey bana, leo niko na kitu cha mwaka 2017 kwa jina la The Wall. Filamu hii inaanza mwishoni mwa mwaka 2007 ambapo vita vya Iraq vinaelekea kufikia mwisho. Rais Bush ametangaza ushindi na kuanza juhudi za ujenzi mpya. Operesheni zinaendelea na wanajeshi wawili, Sergeant Matthews na mwenzake wa kudungua kwa bunduki Sergeant Isaac, wanatumwa kwenye eneo la ujenzi wa bomba la mafuta katika jangwa la Iraq. Wamarekani waliokuwa wakifanya kazi kwenye eneo hilo wameuawa, hivyo sasa ni jukumu la kuwapata wahalifu kabla ya kutumwa kwa wajenzi wapya. Wanajeshi wanajificha nyuma ya vichaka na mawe ili kufuatilia eneo hilo kwa umakini. Baada ya saa 20 chini ya jua kali bila chochote kutokea, Matthews anaanza kukosa subira na kudhani kuwa hakuna wanajeshi wa Iraq waliosalia eneo hilo. Kwa kuzingatia miili iliyotapakaa, wanahisi kuwa eneo hilo lilishambuliwa na kikundi fulani ambacho tayari kiliondoka baada ya kutekeleza misheni yao. Hata hivyo, Isaac anagundua kuwa hakuna dalili zozote zinazoonyesha kuwa kundi kubwa lilihamia eneo hilo. Anaeleza kuwa kwa sababu wafanyakazi wote waliuawa kwa kupigwa risasi kichwani, huenda hili lilifanywa na mshambuliaji mahiri wa Iraq anajulikana kama Juba, lakini Matthews anaamini kuwa haiwezekani kwa mtu yeyote kuua idadi kubwa ya watu ndani ya sekunde 30 pekee. Hatimaye Matthews anaanza kuchoka na kusubiri kwa muda mrefu. Baada ya kumwomba Isaac amfunike, Matthews anashuka kwenda kuchunguza eneo hilo kwa taratibu zaidi. Isaac anasema kuwa kioo chake cha darubini kimeanza kuwa hafifu, jambo ambalo Matthews anamdhihaki kwa kutokibadilisha mapema. Hata hivyo, Isaac anasisitiza kuwa darubini hiyo ni muhimu kwake kwa sababu iliwahi kumilikiwa na mwenzao aliyefariki. Matthews anaanza kuchunguza miili moja baada ya nyingine akitafuta dalili, na anaanza kuamini nadharia ya Isaac baada ya kuthibitisha kuwa kila mtu aliuawa kwa risasi za kichwa zilizo sahihi kabisa. Anaelekea katikati ya eneo hilo ili kutambua mwelekeo wa risasi hizo. Wakati huo, Isaac anamsihi arudi nyuma, lakini ghafla mlio wa risasi unasikika na Matthews anaanguka chini akiwa na maumivu makali tumboni. Isaac anatafuta njia ya kumsaidia rafiki yake kwa haraka. Isaac anakimbia kwa njia ya zigzag ili kuepuka risasi zozote zinazoelekezwa kwake. Lakini anapokaribia kufika kwa Matthews, anapigwa risasi kwenye mguu. Hana chaguo lingine zaidi ya kumwacha Matthews na kukimbilia kujificha nyuma ya ukuta ulioharibika. Akiwa na maumivu lakini bado hai, Matthews anamfikia Isaac kupitia mawasiliano na kumwambia awasiliane na kituo cha msingi ili aombe msaada. Isaac anagundua kuwa jeraha lake ni baya, hivyo anafunga mkanda kwenye mguu wake ili kuzuia damu kuvuja zaidi. Baada ya hapo, anajaribu kuwasiliana na kituo kupitia redio yake, lakini anagundua kuwa hana mawimbi ya mawasiliano kwa sababu mpiga risasi adui aliharibu antena yao. Ghafla Matthews anawasiliana naye tena na kumwomba atambue mahali alipo mpiga risasi ili aweze kumlenga. Matthews anampuuza Isaac na pamoja kwamba mpiga risasi ataona harakati zozote na kumpiga tena. Wakati huo Isaac anaanza kutoboa shimo ukutani kwa kutumia kisu ili kuingiza darubini yake, lakini ghafla anajeruhiwa mkononi na miamba inayoporomoka. Matthews anajaribu kufikia bunduki yake, lakini kabla hajafanikiwa anazimia kwa sababu ya kupoteza damu nyingi. Asitake kufa kama rafiki yake, Isaac anatumia kisu kuondoa risasi kutoka kwenye mguu wake, mchakato unaoleta maumivu makali. Baada ya kuondoa risasi, anafunga jeraha lake kwa bendeji, lakini maumivu yanamzidia na anazimia. Baada ya muda, Isaac anapokea sauti kutoka kwenye kifaa chake cha mawasiliano, akitambua kuwa ni afisa anawasiliana naye. Isaac anaanza kuripoti hali yao kwa kituo cha msingi na kuomba vifaa vya matibabu. Hata hivyo, anaanza kuwa na wasiwasi anapogundua kuwa afisa anayezungumza naye anamuuliza maswali yasiyo ya kawaida. Jambo linalomtia hofu zaidi ni ombi la afisa huyo kujua eneo lake kamili na kumtaka asimame na kupiga risasi angani, akidai kuwa ni kwa ajili ya helikopta kuweza kupeleka vifaa vya matibabu. Isaac anatambua kuwa ombi hili linakiuka taratibu na linaweza kumweka hatarini. Anaposikiliza kwa makini sauti ya mtu huyo, anagundua kuwa anazungumza Kiingereza kwa lafudhi fulani. Ndipo anagundua ukweli mbaya, huyo sio afisa wa jeshi lake, bali ni Juba, mpiga risasi hatari ambaye amedukua masafa ya redio ili kumnasa kwenye mtego. Isaac hatumbuki kwenye mtego wa Juba na anamkabili moja kwa moja. Badala ya kukata mawasiliano, Juba anaendelea kumuuliza maswali akidai anataka kumfahamu vyema. Isaac anajaribu tena kutumia redio lakini bado haifanyi kazi. Wakati huo, Juba anazidi kumsisitiza ajibu maswali yake yasiyo na maana. Isaac anapokataa kuzungumza, Juba anamjia juu kwa vitishio akisema kuwa atampiga risasi Matthews tena. Hii linakuwa hatari kwani kuna uwezekano kuwa bado yuko hai.
Kwa busara, Isaac anakubali kuzungumza kwa muda na Juba huku akianza kuchora ramani ya eneo hilo ardhini. Anafanya mahesabu ya mwelekeo wa risasi ili kubaini mahali halisi alipo Juba. Juba kwa upande wake anasema kuwa yeye si askari wa kawaida bali ni raia wa Iraq anayetaka kulinda nchi yake. Pia anamuuliza Isaac maswali zaidi juu ya mtazamo wake kuhusu vita. Isaac anakataa kujibu maswali ya kibinafsi kutoka kwa Juba akiona kuwa ni mambo ya binafsi mno. Badala yake anatania sababu za Juba kupigana akisema kuwa anamshambulia watu wanaojaribu kuendeleza nchi kwa kujenga shule, mabomba ya maji na miundombinu mingine inaweza kusaidia uchumi wa ndani. Juba anacheka na kumweleza kuwa pesa zinazotengenezwa hapo hatimaye zitarudi Marekani, ikimaanisha kuwa haziwezi kusaidia wenyeji kwa muda mrefu. Wakati muda unasonga, Juba anaendelea kumuuliza Isaac maswali, lakini Isaac anakataa kushiriki habari za kibinafsi. Hali hii inamchochea Juba kutoa kitisho kingine. Anadai kuwa atampiga risasi Matthews tena. Isaac hata hivyo haamini vitisho vyake tena. Ili kuthibitisha kuwa bado ni hatari, Juba anamwambia Isaac jina la mtu aliyemuua hapo awali akijaribu kupandisha hofu yake. Isaac anatambua kuwa Juba alikuwa anawasikiliza tangu alipowasili kwa kutumia skopi yake. Wakati huo huo, anaona kwamba mmoja wa watu waliokufa ana redio. Anajaribu kuvuta mwili wake hadi ukingo wa ukuta, lakini hata akitumia kipande cha mbao hawezi kuifikia bila kujionyesha kwa adui. Baadaye Isaac anajaribu kunywa maji kutoka kwenye chupa yake, lakini anagundua kuwa haina maji kwa sababu ina tundu. Juba anakiri kuwa alipiga risasi chupa kwa makusudi. Anasema hakukosa shabaha hata mara moja, akithibitisha kuwa alipiga risasi chupa, antena na mguu wa Isaac kwa makusudi ili kumweka kwenye hali ngumu zaidi. Isaac anagundua kuwa Juba anajaribu kumweka katika hali isiyoweza kuepukika, akimtaka afe polepole huku akisikiliza kupitia mawasiliano yao. Wakati huo Isaac anachunguza risasi aliyotoa kwenye mguu wake na kuanza kukokotoa ni aina gani ya silaha ambayo Juba anatumia. Isaac anamdanganya Juba kwa maswali ya ujanja, kisha anamuita gaidi, jambo linalomfanya Juba kucheka. Juba anajibu kwa kudai kuwa Wamarekani ndio wanaoingia kisheria katika nchi za kigeni wakiwa na silaha kwa lengo la kuua watu. Isaac anaendelea kufanya makadirio na hatimaye kwa kutumia skopi yake anafikia hitimisho kuwa Juba amekuwa akijificha chini ya rundo kubwa la taka kwa muda mrefu, akikabiliana na hali ngumu kwa muda wote huo. Isaac anatambua kuwa Juba ni mtaalamu kwa sababu ya ustadi wake wa hali ya juu na jinsi anavyoweza kustahimili mazingira magumu, yakiwemo joto kali. Hata hivyo, Juba anakataa kuwa sniper mashuhuri na anadai kuwa yeye ni raia wa kawaida wa Iraq, jambo ambalo Isaac anashuku. Isaac anadhani huenda Juba alikuwa afisa wa zamani wa jeshi la Marekani aliyewasaliti, lakini Juba anapuuza madai yao na kusema kuwa yeye huua tu wale wanaomshambulia kwanza. Kwa majibu, Isaac anashiriki hadithi yake binafsi kuhusu jinsi alivyokutana na rafiki yake wa karibu utotoni na jinsi walivyojiunga na jeshi pamoja. Hata hivyo, mwili wake unaanza kushindwa na upungufu wa maji na uchovu na hatimaye anaanguka chini. Anapokuwa hoi, anasikia Juba akimwambia kuwa atashona ulimi wake kwenye kifua chake, akizidisha hali ya taharuki. Isaac anajaribu kumdanganya Juba kwa kuweka koti na kofia ya chuma kwenye bunduki yake na kupeperesha juu ya ukuta, lakini Juba hatumbuiki kwenye mtego huo. Badala yake kofia ya chuma inaanguka upande mwingine wa ukuta. Sasa Isaac hawezi tena kulinda kichwa chake, jambo linalomfanya ajutie kosa hilo. Kadri muda unavyosonga, Isaac anazidi kukata tamaa na hatimaye anaamua kuchukua hatari kwa kukimbilia mwili ulio chini na kuiba begi na redio. Kabla ya kurudi nyuma haraka, anafanikiwa kuepuka risasi zote za Juba. Ndani ya begi, Isaac anapata maji na peremende ambavyo anavimeza haraka kutokana na kiu na njaa kali. Hata hivyo, anagundua kwa huzuni kwamba redio haifanyi kazi, ikimaanisha kuwa redio hana njia ya kuomba msaada. Wakati huo Juba anamwahidi zaidi, akizidisha hali ya Isaac kuwa mbaya. Juba anamwadhibu Isaac kwa kupiga risasi ukuta na kusababisha darubini yake kuharibika vibaya. Ghafla Isaac anasikia kelele zisizo za kawaida kutoka kwenye kifaa chake cha mawasiliano na anatambua kuwa Matthews bado yu hai. Isaac anapiga kelele na kumwambia Matthews mahali alipompiga risasi. Matthews bila kupoteza muda anachukua kipande cha chuma na kukitumia kuangalia eneo la takataka ambapo Juba anaficha. Polepole sana Matthews anajongea bunduki yake huku Isaac akimshughulisha Juba kwa mazungumzo ya kawaida.
Katika mazungumzo hayo, Isaac anagundua kuwa Juba alikuwa mwalimu huko Baghdad. Juba anasimulia jinsi wanafunzi wake walivyouawa wakati wa shambulio la Wamarekani, jambo linalomsukuma kutaka kulipiza kisasi. Juba anaendelea kumhoja Isaac huku akishikilia darubini yake iliyoharibika. Isaac anakataa kujibu na Juba anatishia kumpiga risasi. Matthews akiwa na hamu ya kumsaidia Isaac anajaribu tena kumwokoa. Wakati huo Isaac anakiri kwamba anaendelea kubeba darubini hiyo kwa sababu ilikuwa ya rafiki yake wa zamani aliyekufa kutokana na makosa aliyofanya. Anaendelea kujisikia na hatia kwa hilo. Matthews anainua bunduki yake na kupiga risasi bila kuangalia, akielekeza kwenye rundo la takataka ambapo Juba yupo. Isaac pia anapiga risasi kujaribu kuchanganya kelele, wakati Matthews anajaribu kujaza risasi upya. Juba anampiga risasi begani. Isaac akitambua hali hiyo anamwambia Matthews ajaribu kutambaa kuelekea kwake. Isaac anajaribu kupata usalama nyuma ya ukuta, lakini anapojaribu kumsaidia Matthews, Juba anamfyatulia risasi kichwani akimuua papo hapo. Isaac anashuhudia kifo chake na kuporomoka kiakili akisema anataka kwenda nyumbani. Juba anamwambia Isaac kwamba kama kweli anataka kuondoka hata mpiga risasi. Hata hivyo Isaac hana uhakika kama anaweza kumwamini. Baadaye Juba anamhoji kwa nini bado yupo kwenye eneo hilo licha ya vita kumalizika. Isaac anapumzika kwa muda kabla ya kukiri ukweli. Anabaki hapo kwa sababu yeye ndiye aliyemuua rafiki yake wa zamani. Kwa bahati mbaya inageuka kuwa alimpiga risasi mshirika wake wa zamani wa usniper wakati akijaribu kumuua adui. Tangu hapo Isaac amekuwa akiwadanganya wengine akisema kwamba rafiki yake aliuawa na mtu mwingine. Isaac anasikia kelele kutoka kwenye redio na anakimbilia kuangalia ishara, akifurahi kusikia mazungumzo yanaendelea. Hata hivyo furaha yake haikudumu kwa muda mrefu anapogundua kuwa hawezi kutuma ujumbe wowote kwa sababu redio imeharibiwa. Kwa mshangao wake, Juba anaingilia mazungumzo na anatumia jina la Isaac kuomba msaada. Hapo ndipo Isaac anatambua kuwa Juba amekuwa akidukua mawasiliano ya Wamarekani, akijifanya kuwa askari aliyejeruhiwa anahitaji msaada. Lengo lake ni kuwarubuni vikosi vya msaada kufika eneo hilo ili kuwaua kwa mshangao. Isaac anajaribu kuzuia mpango huo, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Isaac anapokea maumivu makali anapoamka na kugundua kunguru akimnyonya kidonda kwenye mguu wake. Hali inaashiria kuwa hata ndege wanafikiri wamekufa. Akiwa hana chaguo, anachukua uamuzi wa kuhatarisha maisha yake. Anatengeneza kifaa cha kusaidia kuinua bunduki ya Matthews kwa kutumia kamba na fimbo, kisha analenga kwenye rundo la taka. Wakati huo helikopta zinafika kwenye eneo hilo na kwa bahati mbaya zinafichua mahali alipo Isaac bila kujua kuwa ni mtego. Ili kuokoa wanajeshi wanaoingia, Isaac anasukuma ukuta na kusababisha vumbi kubwa ambalo linamfanya Juba kushindwa kuona alipo. Baada ya kufanikisha hilo, Isaac anaanza kufyatua risasi kuelekea kwenye rundo la taka, ingawa hajui kama amempiga Juba au la. Isaac anasimama kutoka kwenye nafasi yake akitarajia kuwa amemuua Juba. Hata hivyo, anashtuka kugundua kuwa Juba bado hayupo kwenye eneo alilolenga. Isaac anatumia fursa hii kufyatua risasi tena, akiamini kuwa amemmaliza kabisa Juba. Muda sio mrefu helikopta za waokoaji zinafika na kumchukua Isaac haraka kwenye machela wakimpa huduma ya kwanza. Hata hivyo, kelele za helikopta zinazuia sauti yake anapojaribu kuwaonya juu ya Juba. Ghafla Juba anaanza kuwashambulia akiwaua askari wa matibabu mmoja baada ya mwingine kabla ya kumpiga risasi rubani wa helikopta. Helikopta inashuka na kuanguka chini ikimuua Isaac papo hapo na kumruhusu Juba kutimiza ahadi yake. Baada ya kuangamiza helikopta na kumuua Isaac, Juba anaendelea na mchezo wake wa kikatili. Anadukua tena mawasiliano ya Marekani na kujifanya kuwa askari wa Marekani ili kuvutia kikosi kingine cha waathiriwa. Hii inaonyesha kuwa Juba bado yuko hai na anaendelea na mbinu zake za kuwanasa wanajeshi wa Marekani. Sehemu ya mwisho ya maandishi inaonekana kuwa sehemu ya muhtasari wa video na mwisho wa movie inaishia hapo. Bana, karibu tena, na hiyo ilikuwa ni Swahili Community kwa movie recaps kama hizi kwa usahihi, kwa sauti ya upole zaidi. Subscribe.